You would say that also the governor played a role in where you are? A very big role, in fact. What was that role? Is it spotting you or did he do more than that? After spotting me, he asked me, because, you know, I was hustling, yet I was 13 years, mm-hmm. because my dad passed on 2013. Okay, sorry. So, thanks. So naweza ona hiyo hustle hapo, like dad ndo amepass, tumekuwa tukistruggle na life, so akanikuta nafanya kazi ya mjengo. So hapo akanishukua, sasa akaniuliza, mbona unafanya hizi kazi? So hapo ndo nikajaribu kumweleza, akanisaidia na pikipiki mbili, akanilipia school fees. Wow. So na muziki ndo amenisupport mpaka saa hii, nimefanya makolabos na kina Femi One, interact na kina King Kaka, like sahii nimehamia Nairobi rasmi. Mm-hmm. So nashukuru sana ile support ameko kinipatia ya. Wow, amazing. Representing Kilifi 001. Yeah. 001. Yeah. Okay. Also Kilifi is my home place, so siezi waka siezi waka na watu wangu na wapenda sana. Kondo roots. Yeah, uko ndo roots nimezaliwa. Ya unaambiwa baba ni ule anayekulea. Uh-huh. Kwa hiyo nimezaliwa Kilifi lakini nimelelewa 001. So proud of the both counties, yeah.